lakini alinituma na salamu zake. Ainama yo sinama be umo jumbe korua borabu umo sike Patrick Chanaga biamono mo MCA my brother kura nani miyake mere wanote tukura suguma miongea na father kasema naerena to support make sure mwamwaire report unaba antwa tijate nabia nabu igona iwa maika kuru nyomba kila tu yonku irali bagie lika pisa yankoleki mbale tere mwanyanje nende kukavana yane demokrasi yote yano ndekwa insurete kukuli kiroko nende tinda ikororo lakini kaaika mwageni tangeri buishirini Yamana. Kulikuwa na shida kidogo wakati tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda. Kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday. Wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Si nyinyi mnataka mbolea? Na pia wamenieleza kwamba wakati huu bei ya mahindi imeshuka kidogo. Ilikuwa 200 ile wakati mwingine, saa hii imefika 100. Sisi wakulima tunaumia lakini hakuna shida. Gharama ya maisha imeshuka. Tunaambia Mheshimiwa Rais aendelea kujikaza namna hiyo. Lakini pia hii weather ni mbaya. Mvua imenyesha sana. Na tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation, ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi. Kwa sababu ni ya emergency, ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata 1,400,000. Hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja emergency, ifanye kazi na muione. Miti kiangukia shule, muione governor akifanya kazi. Na wanafunzi na kila mtu, tukue very careful na flooding. Mvua inanyesha sana, ukitembea barabarani kuwa very careful. Usipande pikipiki kama imebeba watu wengi. Mtu ati imebeba mtu na unataka kupanda. Be very careful ukikanyaga. Ukiona maji inakuja nyingi, wacha kuvuka, utabebwa na maji.